tunatamani tuzungumze pamoja juu ya fursa ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amezipambanua kwa vijana wetu, na ni vijana wote. Kwa leo tutazungumza, mimi ni mwenyekiti wa vijana wa CCM, lakini tutazungumzia fursa kwa ujumla kwa vijana wote bila kujali itikadi zao za vyama, dini wala chochote. Fursa hizi ni kwa ajili ya vijana wote. Lakini mimi nimeona ni vema tuzungumze ili tuweze kufahamishana, tuelimishane zile fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwa vijana, lakini pia namna gani wanaweza kuzifikia. Yamkini zinaweza zikawepo changamoto mbalimbali ambazo vijana tunazipitia katika kufikia changamoto hizo, tuweze kushauriana namna gani ya kuweza kuzifikia. Kwa kuanza nianze na fursa ya mkopo wa 10% zinazotokana na mapato ya halmashauri, ambayo ni fedha zinazotengwa kwa kila robo ya mwaka ndani ya halmashauri zetu nchi nzima. Fedha hizo Mheshimiwa Rais amezipeleka moja kwa moja kwenye makundi matatu, ikiwa kwa mgawanyo wa 4-4-2, kwamba 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake, 4% kwa watu wenye makundi maalum. Ambapo sasa leo tutazungumza, na katika lengo hiyo leo tutazungumzia 4% kwa vijana, ambazo muda mfupi uliopita tumeona ziara ya kamati ya utekelezaji ya vijana mkoa wakija na kampeni ama operation inaitwa Vidafusa, vijana daka fursa na Samia, nayo ililenga pale kwenye 4%. 4% zile fedha zinapatikana kwa mfumo wa kupitia vikundi ambavyo vinaundwa kwa kuanzia watu 5. Na baada ya hapo kikundi baada ya kuwa kimeundwa, ziko taratibu chache sana na zimerahisishwa namna ya kuweza kuzifikia au kuzikamilisha ili uweze kupata mkopo. Na mkopo huu wa 4% wa halmashauri hauna riba kabisa. Mtu ukipatiwa shilingi milioni 10 unarudisha milioni 10 kama ilivyo. Ukikopeshwa 100,000 unarudisha 100,000 kama ilivyo. Lakini pia kuna fursa ya mkopo ambao Mheshimiwa Rais aliahidi ndani ya siku 100 zile bilioni 200 tayari alishazikabidhi kwenye ofisi ya waziri wa maendeleo ya vijana, na wizara tayari wameshatoa maelekezo namna gani unaweza kuzifikia hizi bilioni 200. Na wizara wamefanya vizuri, wamezigawana kisekta. Ziko katika sekta ya viwanda na biashara, ziko katika sekta ya kilimo, sekta ya mifugo. Kila sekta wizara imejaribu kuzigawa, na wamezigawa kwa sababu waweze kumfikia kijana mmoja mmoja. Wamfikie kijana mmoja mmoja, na mkopo huu hauhitaji muwe na kikundi. Ni kijana mmoja tu ama kikundi, lakini huu ndo mkopo unaenda kuleta suluhu ya kile ambacho vijana walikuwa wanazungumzia, ama vijana tulikuwa tunakiriria kwamba sasa ufike wakati mikopo ile ianze kutolewa kwa mtu mmoja mmoja. Mkopo huu unatolewa tayari kwa mtu mmoja, na mikopo hii inatoka kupitia benki. Kwa hiyo hutopata makona, hutopata changamoto. Kazi yako ni kufuata vile vigezo na masharti ambavyo vimewekwa na wizara ili uweze kupata mkopo huu wa bilioni 200. Kwa hiyo wizara tunawashukuru sana, chini ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Nanauka wametoa mwelekeo mzuri, dira nzuri ya kuweza kuifikia mikopo ile. Lakini pia Mheshimiwa Rais amefikisha fursa nyingine kubwa kwa vijana. Sasa hii ndo fursa, ukisikia unaambiwa habari ya kujikwamua kiuchumi, ndo kuelekea utajiri wenyewe wa kifedha. Mheshimiwa Rais amekuja na ajenda ya uwekezaji hasa kwa vijana, na mpaka sasa yako maeneo yanatengwa kwa ajili ya vijana. Hata hapa Karagwe yako maeneo ambayo yametengwa kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya vijana kuanzisha mambo ya viwanda, lakini pia maeneo ya mifugo kule Kikurura, lakini pia yako maeneo yanatengwa kwa ajili ya kilimo katika kuendeleza ule mfumo wa BBT, Build Better Tomorrow for the Youth. Kwa hiyo yale maeneo ya kilimo yanapotengwa, watapewa vijana kwa ajili ya kuingia sasa kwenye harakati za kilimo. Lakini yale ya mifugo tayari yametengwa na wamepatiwa vijana. Ya viwanda yametengwa pale Kianga,
yapo ya kutosha. Kwa hiyo vijana ni kazi yetu kuchangamkia zile fursa, na wametoa maelezo mazuri namna gani ya kuvipata vile viwanja, lakini pia wametoa namna nzuri ya kufikia maeneo ya ufugaji. Kwa mfano, leo mnaweza mkawa na kikundi ama mtu binafsi unahitaji kufuga, unaweza unaandaa vizuri proposal yako. Baada ya kuwa umeandaa proposal yako vizuri, utaiwasilisha kwenye ofisi ya NARCO Kagera, ili waifikishe NARCO makao makuu kwamba tayari ninao mifugo wangu, naomba eneo kwa ajili ya kufugia. Eneo linapatikana, na tunachosubiri kwa sasa ni utaratibu utakaoletwa namna gani sasa haya maeneo ya kilimo yametengwa, namna gani yanapatikana ni kwa ajili ya kilimo. Lakini fursa nyingine kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameileta kwa vijana, na kama tutakumbuka Mheshimiwa Rais katika hotuba yake bungeni aliwataja zaidi ya mara 20 vijana bungeni. Kwa Mheshimiwa Rais anaendelea kuleta fursa. Nitaka nitaje fursa ya 4 baada ya kukumbuka namna gani Mheshimiwa Rais aliwataja vijana bungeni. Fursa ya vijana kuzitambua kwanza hizo fursa, maana fursa zipo, namna ya kuzitambua na yenyewe ni fursa nyingine. Ameleta fursa nyepesi ya kimtandao kupitia Wizara ya Habari, kupitia chini ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Sasa anakwenda kutufungulia vijana. Kuna vijana sasa hivi wanachukuliwa wenye wanaoshughulika na masuala ya kimitandao, wanachukuliwa kule wizarani, wanafanya upembuzi, na baadaye wale vijana watakuja kuangalia namna gani wataweza kusapotiwa kifedha ili waweze kukuza uchumi wao. Kwa hiyo ni fursa kubwa, fursa kimtandao ambayo inaendana na karne ya 21, karne ya utandawazi. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo imepita kwenye ile wizara, vijana wengi watakwenda kunufaika, kwa sababu kuna vijana wengi wanamiliki online TV, wana vitu vingi sana wanafanya katika mitandao, wanamiliki YouTube, wanamiliki akaunti za Google. Kwa vijana hao wamekuwa na changamoto ya kuwa wanamiliki vifaa ambavyo vina ubora, vitu kama kompyuta, kamera na vitu vingine. Kwa hiyo watakapokuwa wamepata ile booster kutoka kule wizarani, maana yake vijana wataweza kufanya vizuri zaidi ya vile wanavyofanya leo. Namna ya kuzifahamu hizi fursa ambazo Mheshimiwa alizileta kwa vijana, cha kwanza ni maafisa wenye dhamana ya vijana na wanahusika na hizo fursa kutoka maofisini, wakaenda field, yani wakaenda kuwatafuta vijana walipo na kuwaeleza namna gani kuna fursa gani na namna gani wazifikie fursa. Kwanza waambie ni fursa gani zilizopo, lakini waeleze ni namna gani wanaweza kuzifikia. Manake kitengo kikubwa watakachokifanya iwe ni kutoa elimu na hamasa kwa vijana wazitambue kwanza fursa zilizopo, lakini pili wawaeleze namna gani ya kuzifikia zile fursa zilizopo kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia sio kazi ya maafisa peke yake, hata sisi tuko tayari kuendelea kutoa elimu na kuendelea kuwafahamisha vijana pamoja na Watanzania wenzetu fursa zilizopo katika maeneo na namna gani wanaweza wakazifikia, ili hata kijana mmoja ama Mtanzania asiachwe katika fursa hizi. Jambo sahihi la kuwafanya vijana sasa wakahama kutoka kwenye yale mawazo waliokuwa nayo ya kwamba labda mikopo hii ni kwa ajili ya watu fulani, labda mimi kwa sababu ni wa namna fulani. Mimi ninachowaza cha kwanza ni kile nilichotangulia kusema, elimu. Lakini elimu hii isiende tu kwa uchache, isiende kwa madakika. Zipatikane makongamano, zipatikane semina za kuwaeleza kwamba fursa hizi za mikopo si kwa vijana maalum, si kwa watu maalum. Na mifano tunayo, mifano wazi. Kwenye ziara iliyopita Vidafusa tumeona vikundi vingi tena vya tofauti, watu ambavyo kwanza wengi walikuwa hawajui kama vikundi hivi vimepata mikopo. Sasa nadhani hii pia inaweza kawa njia pekee ya kuwaaminisha vijana na kuondolea ile dhana ya kwamba mikopo ni ya watu maalum. Wakitizama vijana wenzao ambao tayari wamenufaika na ile mikopo, wanaendelea kujengeka. Na kama unavyojua kuamini ni kuona. Kuamini ni kuona. Kwa hiyo vijana wameona kwamba vijana wenzao tayari wamenufaika. Na nikwambie, baada ya ziara hii ya Vidafusa ni vijana wengi wamejitokeza kuunda vikundi ili waweze kunufaika na mikopo. Kwa mimi nadhani elimu kupitia kwenye makongamano, semina, mikutano mbalimbali
vijana waelezwe, lakini kwa sababu tunayo mifano halisi na kuamini ni kuona, tunao uwezo vijana wapelekwe kwenye yale makundi ambayo tayari yamekwisha kunufaika na mikopo hii, wajionee kwa macho. Lakini mimi jambo ambalo naweza nikawashauri vijana, wazifute dhana hizo potofu kabisa. Cha kwanza, ili ufanikiwe, amini kile unachokitaka na ishi katika ndoto zako, kwa sababu hakuna mtu atakufanya wewe uishi kwenye ndoto zake. Ndoto ulizonazo wewe kuzifikia lazima wewe mwenyewe upambane. Kwa kama vijana wana ndoto, mimi ni washauri moja kwa moja waachane na zile fikra na dhana potofu. Waende site, wakaangalie mfumo unavyokwenda na wajihakikishie wametimiza vigezo, watapata fedha, watajenga uchumi na watafanya miradi mikubwa. Idara yetu ya vijana wa Chama cha Mapinduzi tumetoka nadhani hii itakuwa ni mara yetu ya 4. Kama si ya 5 basi ni mara ya 4. Tumetoka kwenda kuwaeleza na tuna mfumo wa namna ya kutoka. Tunatoka kwa mfumo wa ziara. Lakini tumetoka kwa ajili ya kuwakumbusha. Kwa sababu tulishatoka mara ya kwanza kuwaambia. Kwa hiyo tunaendelea kutoka kuwakumbusha. Tumekwenda tumekutana na vijana bila kujali vyeo vyao, nafasi zao walizonazo ama itikadi za chama walichonacho. Tulikuwa tukienda vijijini kwenye kata zetu pamoja na matawi, tukiwaita vijana wote. Tunafanya pale mazungumzo na mahojiano. Mpaka wakati mwingine hii imetusaidia kuwavuna mpaka vijana wengine wa vyama vingine, kwamba sasa wameuona mwanga na dira iko katika Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama hatujajifungia tu kwamba tufanye sera za chama. Tumetoka kuisaidia pia serikali yetu ili kuwaeleza wananchi yaliyopo ili waweze kuyafikia. Kwa mfano naweza kutolea mfano kata moja ya Bwera Nyange. Tulikwenda kule tukakutana na vijana wengi sana. Na baada ya kuwa tumetoka sisi, miongoni mwa vikundi 7 vilivyopata mikopo vya vijana ni vile ambavyo walipata elimu, walipata hamasa siku baada ya sisi kutoka kwenye ile ziara. Kwa na sisi tutaendelea kutoka, na panapo majaliwa mwezi wa 9 mwishoni mpaka wa 10 mwanzoni tutakuwa na ziara. Ziara hiyo tutakuja kusema, lakini tunatamani tuende kuwaeleza Watanzania pamoja na vijana wenzetu namna gani wanaweza wakalionja tabasamu la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alilosema atakuja kuliacha kwa Watanzania. Hizi fursa zote, uwekezaji, mikopo, ni namna gani Mheshimiwa Rais anaendelea kutafsiri dhana aliyoisema bungeni kwamba anatamani mwisho wa uongozi wa serikali ya awamu ya 6 uache tabasamu kwa Watanzania. Kwa hiyo haya yote anayofanya Mheshimiwa Rais, hapa tumezungumzia tu kaengo kadogo tu ka vijana na kaengo ka fursa, lakini Mheshimiwa Rais amefanya makubwa ambayo wakati yeye atakapokuwa anaondoka na ile serikali ya awamu ya 6 wataacha tabasamu kubwa sana kwa Watanzania. Miongoni mwa changamoto zinazowakabili vijana kuchelewa kuzifikia fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwa vijana ni kutokuwa na nyaraka zilizo kamili. Kwa mfano, vijana wengi katika maeneo tofauti wamekuwa na nyaraka ambazo hazijakamilika. Kwa mfano, vijana wengi leo hawajawa na utaratibu mzuri wa kutafuta vyeti vya kuzaliwa, kuzitafuta vitambulisho vya taifa NIDA, lakini pia vijana kumiliki TIN namba, vijana kumiliki leseni za biashara, vijana kumiliki leseni za udereva. Wito wangu naweza nikautoa katika changamoto hii kwa vijana ni kuhakikisha tunatafuta nyaraka zetu muda wote zikae zikiwa kamili. Zikae ziko yani zikamilike kabisa, ili tutakapokuwa tunakwenda kuzielekea fursa, kwa sababu siku zote fursa inakutana na maandalizi. Ili uweze kuifikia fursa ni lazima yawepo maandalizi uliyoyafanya. Sasa fursa hizi zimekuja, zitukute tuko tayari. Lakini huenda zikaja fursa nyingine nyingi, zitukute tukiwa tayari. Kwa mimi ni waase vijana wenzangu kwenda kuziandaa nyaraka zao, tukatafute vyeti vyetu vya kuzaliwa, tukatafute vyeti vyetu vya elimu, tukae navyo viwe tayari, tukae na tuzitafute vitambulisho vya taifa. Lakini pia nachoweza nikawaasa zaidi ili tuende mbele, kwa sababu muda unakwenda. Karne inasogea, leo tunazungumzia karne 21. Tuhakikishe tunamiliki vitu vinavyoitwa leseni za udereva ambazo zinapatikana kupitia elimu, na hivyo vyetu vipo vya VETA. Lakini tumiliki TIN namba, ni kitu cha muhimu sana. Tukamiliki leseni za biashara. Tunapokuwa tunamiliki vitu hivi vitatusaidia kuzikaribia fursa zinapotoka.
Sio fursa inatoka leo ndo unaanza kufanya maandalizi. Fanya maandalizi kwanza, ili fursa ikutane na maandalizi, basi uweze kuonja tabasamu la Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yote ya awamu ya 6. Neno moja ambalo vijana wanapaswa kuishi nalo ni kuishi katika ndoto. Waishi katika ndoto. Kila kijana naamini ana ndoto. Lakini kuwa na ndoto ni ajenda moja, na kuitafsiri ndoto ama kuishi ndoto yako ni jambo jingine. Kwa mimi nachoweza nikawasihi vijana wenzangu, tuishi katika ndoto na tujitahidi sana kuzipambania ndoto zetu. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kupambana na ndoto za kwako. Wewe mwenyewe ndo mwenye kuanza, ndo mwenye kuweka msingi bora wa kutekeleza ndoto ulionayo katika maisha yako. Kwa mfano, kama una ndoto siku moja za wewe kuja kuwa padri, ni lazima ujibidishe katika kumtafuta Mwenyezi Mungu. Kama unatamani kuja kuwa kiongozi bora, ni lazima ujifunze kwa viongozi bora, lakini pia uanze kuact vile wanavyofanya viongozi bora. Kwa mimi vijana naweza nikasema tuishi katika ndoto.